Yes. Yesu mwenyewe ndiye kamtuma. Akanituma mimi akatuma ule mwingine. Yesu alitumwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Hatujazungumzia wanafunzi wa Muhammad walitumwa wapi? Wewe ni mwanafunzi wa Muhammad. Pole. Wewe umeniuliza angalia nidhamu tafadhali. Tunaongea na huyu. Wewe shani umeniuliza mimi. Kwa nini nafuata Mwarabu mtume Muhammad? Na mimi nikakwambia ndogo. Mimi kama mwalimu sikwenda kwa mwanafunzi wa Muhammad kwenye kabisa. Nimeenda kwa Muhammad mwenyewe. Aha. Wewe umeenda kwa wanafunzi. Sitakuuliza wapi wanafunzi wakatuma duniani. Nimekuuliza kidogo. Wapi Yesu katumwa kwa watu wote? Sio Yesu katumana. No, wapi Yesu katumwa kwa watu wote? Hello Kiswahili. Nataka tuende kwa andiko mzuri. Pole pole. Hey, na uache kunichanga tafadhali. Usichanganya. Uache kunichanga tafadhali. Wewe mwenyewe nimekusomea andiko Mathayo. Kumbuka swali yako ilikuwa hivi kwangu kwanza. Mimi mkamba nafuata nani? Unafuata mwana. Aha. Wewe unafuata nani? Mimi nafuata Mwenyezi Yesu. Wapi Yesu katumwa kwa watu wote? Nimekusomea Mathayo. Mathayo imesema Yesu akatuma wanafunzi wake. Sababu gani aliwatuma? Mpatie maiki. Alipewa mamlaka. Mpatie maiki. Mathayo 20:20 kwa mamlaka hamna. Kwembe. Haya kitabu ni cha Mathayo. Mimi sitauliza kuhusu kama ni wanafunzi, wanafunzi wa mtume Muhammad walikuja mpaka Afrika. Wanafunzi wa Muhammad wamekuja mpaka hapa Ethiopia. Mfalme wa Ethiopia ambaye alikuwa anaongoza Ethiopia, akiitwa na Jash, akasilimu. Mpaka leo historia ipo, ukienda Al-Sababa unakuta msikiti mkubwa kama wa Damascus, unaitwa Najash Mosque Damia. Iko Ethiopia. Ethiopia pale wanafunzi wa Muhammad walikuja mpaka Afrika wakaenda Ethiopia. Atazungumzii kuhusu wanafunzi, tazungumzia Yesu na Muhammad. Sema ni kuhusu mamlaka. Kwa sababu wafuati wanafunzi unamfuata Yesu. Wewe ufuati kina Petro na kina Yohana, unamfuata Yesu. Twende. Inasema Now 20:20 Mathayo. Twende. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo. Akamwendea pamoja na wanawe. Ndio. Akamsujudia. Na kumuomba neno. Na kumuomba neno. Akamwambia. Nini? Wataka nini? Wewe wataka nini? Akamwambia. Agiza kwamba hao wanangu wawili. Agiza hao wangu wawili. Waketi mmoja mkono wako wa kuume. Na mwingine. Na mmoja mkono wako wa kushoto. Maliza. Katika ufalme wako. Huyu mwanamke anaomba rotoje profalmu wa Yesu. Wakae katika mkono wa kuume na wa kushoto. Twende. Yesu akajibu akasema. Yesu akajibu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Kwa nini? Je? Mwaweza kukinywea kikombe nitakachokinywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Ndio. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu. Ndio. Lakini uketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto. Hey. Sina amri kuwapa. Kwa hivyo Yesu mamlaka hana biko. Kose ana amri ya kuingiza mtu katika uzima wa milele. 15 kitabu cha Luka imalize mkutie maiki. Haya kidogo. 15 Mathayo. Haya hii hapa inasema. Now, hao denashara. Hao 12. Yesu aliwatuma akawaagiza akisema. Yesu aliwapatia maagizo akawaambia namna gani? Katika njia ya mataifa msiende. Katika njia ya mataifa msiende. Katika njia ya mataifa msiende. Wala katika mji wote wa Samaria msiingie. Maliza. Afadhali. Hey. Shikeni njia kuwaendea kondo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mtamaji. Yesu anatuma kina nani? Wanafunzi wake. Anawaambia katika mji wa mataifa msifanye nini? Sipite huko. Wala katika mji wa Samaria msifanye nini? Msifanye nini? Msiingie. Endeni wapi? Endeni wapi? Waislamu takibiri. Basi niyekunda na wasalimu katika jina la Yesu. Mwanda kidomo wewe. Wewe kaa chini wewe. Hizi na mzako waziishi. Uletua kwenye lejiu. Kaa chini. Wacha kupigana na yetu wende kwenye kwenye. Ukona mimi ya na maiki mimi kutiondi kwenye maiki. Heka lendu. Weka zia kwa jumwa. Jumwa mungu wetengi huu. Aya. Tuende kwenye kwenye na wewe. Aya. Hii ni wakati Yesu alipokuwa hapa duniani. Ndio alikuwa anatuma watume wa wanafunzi wake kabisa. Kweli kabisa. Eh. Saa hizi sababu Yesu
alipokufa na kwenda juu mbinguni alileta salvation. Saizi hakuna wanafunzi wake. Sasa ni Wakristo ama wenye waliookolewa. Hebu subiri. Yes. Hivi ni Wakristo ni wafuasi wa Yesu? Yes. Nini? Sisi Wakristo ni wafuasi wa Yesu, tunamfuata Yesu. Mimi dini yangu ni Muislamu. Na wewe? Mimi ni Mkristo. Wewe ni Mkristo. Ndio dini yako? Yes. Hivi Yesu alikuwa dini gani? Yesu alikuwa Mkristo. Kwa andiko gani ndani ya Biblia alikuwa Mkristo? Yesu alikuwa Mkristo. Mkristo kwanza ndio tujue Yesu alikuwa Mkristo, tuzungumzie Mkristo ina maana gani? Ndio nakuuliza hivi, kabla maana Yesu wapi katika Biblia alikuwa ni Mkristo? Nakwambia kwanza tuzungumzie Mkristo ina maana gani? Usinipangie vile nakuuliza. Ni ujibu vile mimi nauliza ili pale kujua. Kwa mfano kwa mfano mimi Muislamu namfuata Mtume Muhammad. Wapi alikuwa ni Muislamu? Nitakupa ukitaka. Ili mimi nijifunze kwake niwe Muislamu, lazima mwalimu wangu awe ni Muislamu, ndio mimi mwanafunzi niwe Muislamu. Wewe ni Mkristo. Wapi Yesu alikuwa ni Mkristo ndio mimi nijifunze kwake niwe Mkristo? Biblia yenyewe inamuita Yesu Mesaya. Mimi siko Mesaya kosi. Mimi sina shida hiyo. Kiswahili yangu ni kidogo. Mwalimu wangu mimi Muislamu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Muislamu. Na ukizaka haya nikupe Muhammad alikuwa ni Muislamu, nitakupa. Tuombe nikajifunza ukawa Muislamu. Wewe ni Mkristo. Swali kidogo. Wapi Yesu alikuwa ni Mkristo ndio wewe uwe Mkristo? Swali dogo. Tulia kidogo nipatie andiko. Mimi natulia kabisa kama maji ya mtungi. Usaidia nini kwanza hiyo andiko nimeuliza hapo. Usaidia kuelewa baadaye. Na ngoja usaidie. Bena maji. Unampatia anasoma. Utauliza baadaye kwa hiyo tumalize hii kesi. Niko hapa. Vumu andoe. Patia maji. Utauliza patia maji. Kwanza mujibu yeye alafu nimuulize. Rafiki yangu pasta matata huyu. Yaani kama kuna pasta pia yuko kule kando. Uko na andiko Yesu alikuwa ni Mkristo, karibu. Ndio Uislamu tumepotea. Mko na haki, mtuonyeshe tuokoke. Maji ya kubatizwa tunanunua wenyewe hapa kwa duka. Waislamu si wapingaji. Waislamu shida yenu kuambiwa tu, sikubiliwa. Unajua maandiko ya asima andiko hapo unatoa inasomwa. Mama kumbeni kitu ambaye kionekani sio Islamu hakuna. Wapi Yesu alikuwa ni Mkristo? Saa hii mimi nitakuwa Mkristo, nitaitwa Anton, alafu baada kutoka hapo nielekee pale msikitini. Niwaambie Waislamu wote niwaambie waokoke because Yesu alikuwa ni Mkristo na andiko limepatikana. Na ngoja hiyo andiko Waislamu tuokoke saa hii. Mwanzo kuchanga pesa kubadilisha Waislamu. Hoti lite na tutoza Waislamu hapa si wengi sana. Na yeye tunasubiri. Mapasta mwe tayari, mutubatize sasa.